Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameionya Iran kuhusu jibu ambalo haiwezi hata kufikiria iwapo itajitosa kuishambulia Israel. Waziri Mkuu huyo wa Israel amesema kwamba tumejipanga na tutaidhalilisha Iran safari hii endapo Ayatollah Al-Khamenei na uongozi wote wa Iran wataamua kutushambulia. Tumejitayarisha kwa hali yoyote, na ikiwa Ayatollah, uongozi wa Iran, watafanya makosa ya kutushambulia, watapata majibu ambayo hawawezi hata kufikiria, alisema wakati wa sherehe ya kuhitimu kwa kadeti katika chuo cha kijeshi. Kwa mujibu wa Netanyahu, alieleza msimamo wa Israel kuhusu suala la Iran kwa rais wa Marekani Donald Trump wakati wa ziara yake mjini Washington wiki iliyopita. Israel inasisitiza kuwa Teheran itakataa kutoka kwa akiba yake yote ya uranium iliyorutubishwa na kubomoa kabisa miundombinu yote ya urutubishaji. Kando na hayo, Israel inaitaka Iran ipunguze mpango wake wa makombora, ikijiwekea kikomo kwa makombora ya umbali usiozidi kilomita 300 na kuacha kutoa msaada kwa washirika wake kote Mashariki ya Kati. Hapo awali, shirika la habari la CBS News limeripoti kwamba utawala wa Marekani unafikiria kuishambulia Iran mnamo Februari 21. Mnamo Januari, ikulu ya White House ilionya kwamba iko tayari kutumia nguvu ikiwa Teheran itashindwa kushiriki katika mazungumzo yenye lengo la kufikia makubaliano ya haki ambayo Iran itaacha kabisa mipango yoyote ya kupata silaha za nyuklia. Serikali ya Iran imerudia kusema kuwa haina mpango wa kuunda bomu la nyuklia. Tarehe 17 Februari, duru ya pili ya mazungumzo kati ya Marekani na Iran kuhusu suala la nyuklia ilifanyika mjini Geneva. Ilipatanishwa na Oman. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi, pande hizo mbili zilifikia maelewano juu ya masuala kadhaa ambayo yanaweza kuwa msingi wa rasimu ya makubaliano ya siku za usoni kuhusu mpango wa nyuklia, ambapo makamu wa rais wa Marekani JD Vance anasema kuwa mazungumzo hayo yalikwenda vizuri katika nyanja kadhaa, lakini Teheran bado haiko tayari kukubali baadhi ya misimamo ya kimsingi iliyoainishwa na ikulu ya Marekani. Hapo awali, Marekani na Israel zilisisitiza kuwa Iran sio tu ifutilie mbali mpango wake wa nyuklia, bali pia iache kutengeneza makombora ya ballistic na kuunga mkono vikosi vinavyounga mkono Iran katika eneo la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, wakati huu Marekani ni kama vile imekosa eneo la kusimama kwa ajili ya mapambano dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Nchi nyingi katika Mashariki ya Kati hazipo tayari kuungana na jeshi la Marekani katika mapambano, lakini wakati huu inaelezwa kwamba moja kati ya maeneo ambapo ikiwa Marekani itakosa kabisa eneo la kusimamia katika mapambano yake dhidi ya Iran, huenda ikawa ni Israel. Marekani haina ulinzi wa kutosha wa anga katika eneo la Mashariki ya Kati hadi sasa, na wakati huu imeelezwa kwamba inaanza kupeleka baadhi ya mifumo ya ulinzi wa anga katika maeneo ambayo inadhani ingeweza kusimama kwa ajili ya mapambano dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kulingana na wao, Pentagon inajenga uwepo wake wa kijeshi katika kanda kwa kutuma meli za ziada, mifumo ya ulinzi wa anga na manowari huko, lakini baadhi ya mifumo ya ulinzi wa anga ikiwa ni pamoja na ile ya Patriot bado haijatumwa kikamilifu. Hata hivyo, mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot haina ufanisi wa kutosha, kwani ilishajaribiwa vya kutosha huko nchini Ukraine na ilishindwa kufanya kazi. Kadhalika, mifumo hii ilitumika katika vita vya siku 12 kati ya Israel na Iran, ambapo makombora ya Iran yaliweza kupenya katika mifumo ya ulinzi wa anga karibia 5, ikiwa ni pamoja na ule wa Iron Dome wa nchini Israel, lakini pia mfumo wa ulinzi wa THAAD pamoja na Patriot na mifumo mingine ya Syringe iliyopo nchini humo. Shirika la habari la NBC limesema kuwa kufikia katikati ya mwezi Machi, Marekani inakusudia kupeleka vikosi vinavyohitajika ili kuandaa amri inayoweza kutoka kwa Rais Trump ya kushambulia. Lakini wakati huu pia Rais Trump amesema kwamba ndani ya siku 10 zijazo huenda jambo zito likatokea na ulimwengu ukashuhudia namna Marekani ilivyojiandaa kwa ajili ya vita hivi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.